Black, brown, blue. Hata walikuwa wamefunga. Tunaona sasa hiyo ndio sasa shida kwa kujiamini sasa. Unaweza iamini useme ati iko sawa. Kuja pale na maana alifanya mistake. Hiyo hata kuna kwa na karaba hapa chini. Najua hata iko. Ndio shida sasa ya kuamini. Ndio kazi ya testa. Kwa vipi testa? Nauliza. Kuna hii ni mafla. Chomoa hapa. Karaba kameanguka kama iko na iko hapa lakini kama chafu. Sawa. Hii tu ni kibiriti. Najua hata tunahitaji haka kamoja. Tuliona na hii sana. Ya kurudisha hii. Sawa. Kuna kitu kingine? Hizi tunakuja na mbili. Hiyo na hiyo. Hata nikukafunganisha. Hivyo itakuwa ina nini, itakaa sana ile tu usafi juu kitu hii inaharibika.